Hey Mungu tunakushukuru kwa kuwa uliumba binadamu. Ulipotazama na kuona tunapotea. Kwa huruma yako ulimuita Musa. Ukamwambia aende juu ya mlima Sinai. Huko uliongea na Musa. Kisha ukampa ramani ya mbinguni. Ambayo ni amri kumi zinazotuongoza sisi binadamu. Tunakushukuru. Tunaomba utupe tiba ya corona. Mungu Baba tunakuomba utuepushie ugonjwa huu mbaya wa corona. Situhesabie mauti uliyoyatenda. Kwa huruma yako tunaomba utusamehe. Serikali imejaribu kupigana na virusi. Tunaomba utume malaika wa uponyaji. Awaongoze wanasayansi wapate tiba. Ili watu wako waje kutabika. Baba bariki viongozi wa Kenya wametuelimisha jinsi ya kujilinda. Tuliopewa kutoka kwa wakubwa wetu. Tuyashike tulioambiwa tuzingatie. Kwa maana Mungu zaidi ya wazisaidi yao. Ugonjwa huu wa corona ni ugonjwa mbaya ambao changui masikini wala tajiri. Unaua watu wa rika zote mbalimbali. Wazee vijana pia na watoto. Baba bariki raisi wetu wa Kenya Uhuru wa Kenyatta. Ameamua kwamba tang'ang'ana na corona hadi tuikomeshe Kenya. Kwa uwezo wako Mola tutaikomesha corona. Kama ningepewa mabawa ningeruka. Kama ningepewa mabawa ningeruka. Nikamsalimie Yesu mwana wa Mungu. Nanipe tiba ya ugonjwa wa corona. Kama ningepewa mabawa ningeruka. Kama ningepewa mabawa ningeruka. Nikamsalimie Yesu mwana wa Mungu. Nanipe tiba ya ugonjwa wa corona. Sisi tunalia twaita usaidizi toka kwa kwako, ehe baba.